Huku siasa za Mlima Kenya zikichukua mkondo mpya, Rigathi Gachagua amesema kwamba chama cha DCP ndicho kinachoamua mwelekeo wa uongozi katika eneo la Mlima Kenya. Harambee! Kirinyaga hoye! Watu wa Kirinyaga, mimi nimemwambia siku mingi, tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke. Sasa tumerefuka, tumetengeneza chama chetu, chama cha DC. Na mimi nataka niseme, ile ushindi tumepata Olokalau juzi ni kumaanisha chama ya Mlima Kenya ni chama cha DC. Na kwa hivyo tunatangaza mchana, mtu yeyote katika mlima ako na haja na kiti ya gavana, kiti ya seneta, kiti ya women rep, kiti ya mbunge, kiti ya MCA, ukuja kwa chama ya nyumbani hii ya Mlima Kenya, chama ya DCP. Rigathi Gachagua amesema kuwa kwa sasa chama cha DCP ndicho chama kikuu kwa Mlima Kenya. Kulingana naye, kiongozi yeyote anayepanga kuwania nafasi ya uongozi katika eneo hilo lazima azungumze na chama cha DCP. Na kwa hivyo tunatangaza mchana, mtu yeyote katika mlima ako na haja na kiti ya gavana, kiti ya seneta, kiti ya women rep, kiti ya mbunge, kiti ya MCA, ukuja kwa chama ya nyumbani hii ya Mlima Kenya, chama ya DCP. Akizungumzia uchaguzi mdogo wa Olokalau, Gachagua amesema ushindi walioupata ni wa kihistoria na hawatausahau. Kwa sababu watu wetu, Kasongo alinichenga mimi kwa sababu sikuwa na chama. Wale wabunge nilikuwa nafikiria ni wangu, akawanunua, nikawachwa kwa mataa. Akaangaisha jamii yetu. Kama ningekuwa na chama yetu, tungekasana na Kasongo. Lakini alituchenga kwa sababu alitudanganya tukaenda kwa chama yake. Sasa tukiendelea mbele, sio mwaka huu, miaka na milele, hakuna siku watu ya Mlima Kenya wataenda uchaguzi bila chama yao ya nyumbani. Harambee! Harambee! Wacha nimwambie pale Olokalau, watu wetu wamenyoa Kasongo. Pale kulikuwa change hakuna. Kila kitu ilikuwa ni 1,000. Amepea kila mtu, tumefiga hesabu. Kwa ile pesa ametumia 15 billion, amepata kula 5,000. Ukifanya hesabu, kila kura moja amenunua shilingi milioni 3 pale Olokalau. Kasongo anyolewa sinyolewe, ahangaishwe sihangaishwe. Pia amesema aliwahi kumshauri Rais William Ruto kuimarisha uhusiano wake na eneo la Mlima Kenya, ila sasa anadai eneo hilo limejiondoa katika kumuunga mkono rais. Na mimi nilikuwa nimemwambia Kasongo, nikamwambia Kasongo, wewe unajifanya mjuaji, hapana guza mlima. Nilimwambia sikumwambia, aliguza hakuguza, amepata shida hajapata. Wewe Kasongo, nilikuambia, nilikukatisha chini kama mzee. Nikamwambia hii jamii ya mlima haipendi usaliti, na haitaki kutumiwa vibaya, na haitaki uongo. Nikakwambia wewe ukicheza na hii mlima itateleza na utapata shida. Nikakwambia Kasongo, hapana guza mlima, wachana na mlima isimame. Ukajifanya mjuaji. Sasa umeenda pale Olokalau, umenyolewa, umetoa 15 billion, umeenda nyumbani bure. Kasongo haitishwa asihangaishwe. Gachagua pia amemkosoa gavana Anne Waiguru akidai kuwa alitumia fedha kuwahonga wapiga kura wa Olokalau. Amesema fedha hizo zingetumika kutekeleza miradi ya maendeleo katika kaunti ya Kirinyaga. Mimi niambie nyinyi watu ya Kirinyaga, shida yetu hapa mlimani ni wasaliti wa jamii yetu, wakiongozwa na hii gavana anaitwa Waiguru. Huyu ni msaliti wa jamii yetu. Waiguru ni msaliti si msaliti? Aende asiende? Ate huyu Waiguru alikuja Olokalau na milioni 80, pesa ya watu ya Kirinyaga. Saa hii hospitali haina dawa. Iko na dawa? Sasa wewe Waiguru unatoka Kirinyaga, pesa ya kununua madawa unabeba, unaweka kwa bag na magunia, ukaenda kuhonga watu wa Olokalau.
Alitoka Kirinyaga mwezi 3, alikuwa anakaa hoteli pale Naivasha na pesa na magunia. Asubuhi anaenda Olokalao, anarudi jioni. Ikiisha anatumana magunia inakuja. Sasa wewe nikuulize, hii pesa ya madawa ya Kirinyaga ulipeleka Olokalao ni ujinga si ujinga? Huyu ataambiwa na Kasongo ati atakuwa deputy president. Ni uongo si uongo? Ati alikuwa hapa juzi anasema ati watu ya Kirinyaga hatuwezi toka kwa serikali. Si hiyo ako peke yake? Waiguru hapa ana wafuasi hapa. Si amalize kazi arudi Murang'a. Baada ameolewa. Wewe gavana, hapana sumbua sisi hapa Kirinyaga. Wewe huna sauti yoyote hapa Kirinyaga. Hata last year isipokuwa ni mimi nilikusaidia, ulikuwa karibu upoteze uchaguzi. Kwani ama uongo? Mimi nilikuja hapa nikaongea na watu ya Kirinyaga. Ulishinda na kula 8,000 peke yake. Sasa wewe unafaa Marinda hapa unaturingia ati hatuwezi toka kwa serikali. Wewe unaongea ukiwa nani Kirinyaga? Wewe Waiguru, wewe uende Murang'a, pahali umeolewa, uende ukakae huko, uachane na watu ya Kirinyaga. Vilevile amemshtumu Dennis Itumbi akidai kuwa ameagizwa na Rais William Ruto kurejesha shilingi milioni 14 ambazo alipewa kwa shughuli za uchaguzi wa Olokalao. Nimeona baada ya sisi kunyorosha yeye hapa Olokalao, amekimbia Western Kenya. Leo tunaongea iko watu wa bunge huko karibu 26. Na uzuri pia hii watu yake alipea pesa Mlimani. Ameambia waanze kurudisha pesa yake kwa sababu hakuona ile kazi ilifanya. Hii kijana hapa anaitwa Dennis Tumbe amerudisha 14 milioni. Lakini nyingine amewacha kwa nyumba. Hao maminister PS wanaambiwa warudishe pesa. Aidha, Gachagua amesema baadhi ya viongozi kutoka chama cha UDA umpigia simu usiku akitaka msaada wake. Amewataka viongozi hao kufika mchana ikiwa wanataka kufanya mazungumzo rasmi. Sasa hata hao wananitafuta. Waniambia hata wamefurahi because walikuwa wanalazimishwa kuchanga pesa. Hata hao MPs ya Ruto na maminister na PS wale mnanitafuta, mnataka kuja Munyoro usiku. Nimekataa mambo ya usiku. Yule anataka kuja, akuje mchana, apigwe picha akionekana. Sindio? Wakuja usiku ama mchana? Wakuja mchana. Jana karibu 7 MPs wamenitafuta. Mkubwa, tunataka turudi nyumbani, mambo imekuwa ngumu. Pale tumeona kuchaguliwa ukiwa na Ruto is impossible. Hata kutaja jina yake ni shida. Tukubalie sisi ni watoto wako. Sijui kwa ile kodoo ilipotea. Sijui hata ile iko imebaki huko nje hata ndio muhimu zaidi. Sijui wanakuoti mpaka Biblia. Hati akina Gasheria kina Murango ni kodoo zako, lakini pile ile kodoo ati yuko huko nje, ati hiyo ndio ya maana zaidi. Nimekubali. Hiyo kodoo ya nje ni muhimu, lakini ikuje mchana hapana usiku. Mambo ya usiku hatutaki. Mambo ya Nicodemus hatutaki. Kama mumeamua muache kusaliti jamii, mrudi nyumbani. Mkuje mchana watu wakiona. Iko PS amenipigia. Ati anataka ati akuje ati asimame gavana Nyeri. Na ndiye alikuwa anatatiza sisi Olokalao. Ati sasa ameona kimeumana ati kama anaweza rudi ati akuwe gavana. Namwambia ni sawa. Si ukuje mchana useme hiyo ndio Kasongo akuone. Mbona nataka kuja usiku? Iko hii watu mkuja mchana. Mlango imefunguliwa kuanzia leo mpaka mwisho wa mwezi. Wale wote mumeona mambo imekuwa ngumu kule na mnataka kurudi nyumbani, mkuje lakini mchana. Mambo ya usiku sitaki. Nyumbani kuanzia saa 12 Pastor Dorcas peke yake ndiye atakuwa kwa hiyo boma. Lakini during the day mfanye nini? From 6 AM to 6 PM mmekaribishwa. Lakini kuku zikienda na nyinyi muende nyumbani kwenu. Hayo ni matamshi ya Rigathi Gachagua kuhusu siasa za Mlima Kenya, uchaguzi wa Olokalao na viongozi wa serikali.